مسلما كنت وأبقى مسلما تشهد الأرض بهذا والسماء. مسلما كنت وأبقى مسلما تشهد الأرض. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ndugu zangu katika imani, wale ambao wanapaswa kuungwa mwanzo kabisa katika jamaa, udugu ukawepo uzuri na ujamaa ukahifadhika na ihsani zikafanywa, kwanza kabisa ni wazazi wawili. Na hii si kwa sababu ya ubinadamu tu, kwa yale mema waliyokadimisha mengi kwa mtoto huyu, lakini pia kwa sababu dini imeamrisha haya, na dini haiendi mbali wala haiachani na ubinadamu katika maisha haya. Allah mtukufu anasema, fala taqul lahumā uffin wala tanharhumā waqul lahumā qawlan karīmā. Fala taqul lahumā uffin, usitoe ishara ya kuoneshwa kuchukia kwako kutokana na jambo walilokuomba wale wazazi wawili. Fala taqul lahumā uffin, usiseme kuonesha kwamba umekasirishwa au umechoshwa au umekerwa au ukakunja sura. Na wanasema wanachuoni katika kutafsiri maneno haya ya kwamba katika lugha ya Kiarabu hakuna neno la chini kabisa ambalo lina maana ya kunipuza jambo au kuliaja au kulikasirikia jambo au kulikera jambo kama neno la ufi katika lugha ya Kiarabu. Na lau kungelikuwa na neno la chini zaidi ya hayo, basi Allah mtukufu angelikataza, kujulisha kwamba mengine yanayofuatia kwa ukubwa juu yake yote ni makosa. Basi vipi wale ambao wanawatolea sauti wananyanyua mbele ya wazee wao? Vipi wale ambao wanatumwa na wazee wao au wanaagizwa na wazee wao lakini hawataki kutekeleza yale maagizo ya wazee wao? Basi vipi wale ambao wanawatupa wazee wao wasiwahudumie, wasiwashughulikie, wasiwaulize? Hata wengine imefikia baadhi ya wazee kuwa ni ombaomba katika miji, hali ya kuwa wanashuhudiwa kwamba wana watoto na mfano hayo. Vipi wale ambao wanawachukua wazee wao na kuwapeleka polisi kwa jumla ya mambo yaliyokuwa ni ya kipuuzi kabisa katika maisha haya ya dunia? Basi vipi wale ambao wanachukuliwa na matatizo ya kifamilia wakawachukia wazee wao na kuwatenga na kuwaweka mbali? Yote haya ndugu zangu ni mambo ambayo yanakataliwa na Uislamu. Fala taqul lahumā uffin wala tanharhumā, wala usiwakaribie, usiwatolee maneno magumu, usiwatolee maneno makali, usianze kuwasema vibaya. Waqul lahumā qawlan karīmā, na useme nao maneno yaliyokuwa ni ya upole, maneno yaliyokuwa ni ya ukarimu, maneno yenye kuonyesha upendo. Ndugu zangu katika imani, lau kwamba ingelikuwa si ule Uislamu, lau kwamba si ingelikuwa si kwamba Allah ameamrisha, ilikuwa inatosha ule ubinadamu mtu akadirie ile ihsani aliyofanywa sana na wazee wake kabla ya yeye kufikia hivyo alivyo. Hal jazaul ihsan illa al ihsan, hakika malipo ya wema ni wema vile vile. Barakallahu fikum. Musliman ahmilu linnas alhuda wa kama ishtu sabqa muslima faj'alillahumma minni muslima faj'alillahumma minni muslima.